fogo em mamamas carabão. Yes. Inasema hivi, mstari wa 26. 26. Nao, walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Akasema, toeni mule huu, ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni yote katika hiki. Kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo chini ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi. Tunafanya hivyo kwa ajili ya ukumbusho. Na ilifanyika hivyo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hii haitumiwi na mtu ambaye bado hajaokoka. Bali inatumiwa na mtu aliye ndani ya Yesu. Lakini ikiwa niko na mwanangu hapa kwa nyumba hii, anasema leo mimi nataka nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi unapookoka hii leo, unaweza kutumia hii meza ya Bwana kwa ajili ya ukumbusho, kama vile maandiko yanasema, kwa ondoleo la dhambi. Inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana katika jina la Yesu. Siku moja nikawa na hali fulani katika maisha yangu, na nikatumia meza kwao. Na hiyo hali kutoka hisi mpaka leo sijawahi iona katika jina la Yesu. Na mimi kwa ukumbusho huu, mkate kuwa mwili wa Yesu na kikombe kuwa damu ya Yesu, inaweza badilisha na hata kutakasa mtu na kuponya na kuondoa magonjwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tunafanya hivi kwa ajili ya ukumbusho. Ikiwa kama uko hapa, hata kama ulikuwa umeokoka na labda pili.